Arusto. Chombo from Dubai. From Dubai, yo, Saman, you enjoy? Yeah. Unafurahi. Unafurahi. Sana. Tanzania, mimi. Oh, welcome. Karibu. Tanzania, sorry. Hey, sorry, Tanzania. You are welcome. Karibu, Muzungu. Muzungu yangu from Dubai, Muzungu, pia Tanzania. Hey, amiga, ni aje. Hi, Muzungu. Zia, of course, yeah. Oya, nimepua Dubai. Chenyewe. From Dubai. Dubai, yeah, from Dubai. Eh, niko vizuri, so nunaona mepigia nani mapigo. You are welcome, have a seat there, have a seat. Kaa, karibu, kaa. Hey, Muzungu. Muzungu, karibu, have a seat. Kaa. Bwana nimetoka zangu wa Arabuni. Vipi Dubai? Ah, Dubai fresh tu. Kama unavyoona nimekuja na chombo nini? Unaokota tunda. Jisikiaje ukipiga? Feel kama napeperuka angani. Eh? Hapa nimekupea loss kidogo. Haina noma. Eh, mwanangu onje kidogo. Oya, nisije nikakata moto mwanangu. Oya, dusi kidogo tu. Ah, haya mambo ya unga bwana haya. You know? Oya, kidogo tu. Kapaka moja tu. Wewe unafanyaje sasa? Mimi sielewi. Yaani hapa. Yani utajikuta unaongea kidubai, yani nyinyi mtaelewana vizuri na rosto. Umechukua umeimuta kidogo. Utaona bafu na steam mabafu yote kama ana bafu. Ah, kuona nusa tu kidogo. Kidogo tu. Ila nikutaarifu. Kuona na kuta. Achana naye huyo.